wa uongozi wa juu. Pesa yote ya juu inakaa huko, hakuna mmoja wetu anapata hapa. Tukae chini na wewe utuoneshe this is how we are going to do it. And you know, if I hold you by my hand and all others, you are not going to miss a good seat. Basiku kaa inje. We still have a need 8 months. Kumbukeni 2017. Mimi na wenzangu tulikubaliana Raila abebe bendera ya NASA. In April 27 in 2017. Sasa we are even in December 2021. There's work to be done.